There is no bill that is amended during the second reading. Bill ni ile ile. Ile bill imepita, ikona tax ya mkate, ikona tax ya gari, iyo ndo imepita. Sasa ndio tunavaa tuende sasa tuone kama watabadilisha. Lakini si tunajua jenzi walituambia don't amend reject. Don't amend reject. So mimi nataka kuwaomba tafadhali, even the Gen Z, the millennials, ile kazi mmefanya ni kazi mzuri sana. But every one out there, wewe ambao ulichagua mbunge, pigia simu mbunge wako. Pigia simu mbunge wako. Sinyi mlipigia Mawadhe? Watu wa Embakasi Uwezo walipigia. Wale wako kule kwa mlima wapigie. So that zile vitu zimewekwa pale, sitaki kurudia kwa sababu Mawadhe amezisema hapa. Mmesikia mafuta inaongezwa. That these things must be stopped. Na nikimalizia, Your Excellency,